Yes, je, una mtoto wa kike? Mungu amekupa neema ya kuwa na mtoto wa kike. Huyo mtoto wa kike ndiye nataka nimnene habari zake leo. Huyo mtoto wa kike ndiye nataka nimtaje kwenye ulimwengu wa roho. Huyo mtoto wa kike ndiye nataka nimtambulishe kwenye familia kwako leo. Huyo mtoto wa kike ndiye nataka niende naye kwenye ulimwengu wa roho. Niseme kwenye familia hii kuna mtoto wa kike. Huyu naye atakuwa ni mtawala. Huyu naye atakuwa ni msaada. Huyu naye atakuwa ni lulu. Huyu naye atakuwa ni dhahabu. Huyu naye atakuwa ni mtu wa maana. Huyu naye atakuwa ni mtu wa kuisaidia hii familia. Nisikie, watoto wa kike ni dhahabu. Watoto wa kike ni dhahabu. Nisikilizeni. Watoto wa kike ni malango ya kiroho. Watoto wa kike ni malango ya msaada kwenye familia nyingi. Kwa hiyo haya malango tusipoyatamkia baraka, haya malango tusipoyatabiria, haya malango tusipoyalinda, haya malango tusipoyazungushia ulinzi wa Mungu, malango haya shetani atayapiga, na badala ya kupitisha msaada kwa familia yataanza kupitisha mateso kwa familia. Watu wa Mungu, shetani amewapiga wanawake wengi, na ili kuwapiga wanawake anaanza kuwapiga watoto wa kike. Watoto wa kike mara nyingi wamekuwa wakidharauliwa sana. Nataka niseme na wewe, kama Mungu amekujalia kupata mtoto wa kike, huyo mtoto wa kike atakuwa ni msaada. Huyo mtoto wa kike atakuwa ni lango la msaada kwako, atakusaidia wewe na ataisaidia familia ya kwako. Huyo mtoto wa kike hatapita maisha ambayo umeyapitia wewe. Nakataa. Kama Mungu aishivo, kama Mungu aliyeniita mimi nikutumikie, kama Mungu aliyeniita mimi nimtumikie, aishivo, nataka niseme hivi, mateso ulioyapita wewe mama, mateso ulioyapita wewe dada, mateso hayo hata yapita mtoto wako wa kike. Mateso ya kwenye ndoa, mateso ya kwenye mahusiano, mateso ya kwenye ajira, hautayapita wewe kabisa. Kama vile ambavyo mashariki ilivyo mbali na kaskazini, ndivyo ambavyo natenga mateso yako na ya huyo mtoto wa kike. Huyo mtoto wa kike atakuwa ni msaada. Huyo mtoto wa kike atakuwa ni wa mataifa. Huyo mtoto wa kike atamtumikia Mungu. Huyo mtoto wa kike atalitumikia kusudi lake. Watu wa Mungu, kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 5:1 kuna mtoto wa kike alimsaidia Naaman pale. Wafalme wa Pili 1 utasoma 5:1 mpaka 5, utasoma yote pale. Maandiko anasema, basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya mkono wake. Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli. Kumbuka ni katoto tu kadogo, kafungwa kaliko uchukuliwa kutoka nchi ya Misri, nchi ya Israeli. Naye akamhudumia mkewe Naaman, akamwambia bibi yake, haka katoto kanamwambia yule mke wa mfalme, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mkoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli amesema hivi na hivi. Watu wa Mungu, kwa huu ushauri wa huyu mtoto mdogo aliyekuwa kwenye nyumba ya Naaman, mtoto mdogo wa kike aliyekuwa kwenye nyumba ya Naaman, maandiko anatuambia Naaman akaenda sawasawa na yule mtoto alivyowashauri waende kwa Elia. Walipofika kwa Elia, maandiko anatuambia Naaman akapona ugonjwa kwa sababu ya binti mdogo wa kike aliyekuwa kwenye nyumba ya Naaman. Sijajua nitabiri juu ya nani. Watu wa Mungu, watoto wa kike ni sensitive sana kwa mambo ya kiroho. Watoto wa kike wana uwezo wa kuona sana kwenye ulimwengu wa roho. Shetani hata zima jicho la mtoto wako wa kike. Na kama una mtoto wa kike akikuambia kitu chochote kile, jaribu kupay attention kumsikiliza. Kuna namna ambavyo Mungu anazungumza sana na wanawake kwa sababu they are sensitive kwa mambo ya rohoni. Nataka nitabiri tena na nizungumze.
huyo mtoto wako wa kike atakuwa ni lango la familia yako. Huyo mtoto wa kike atakuwa ni lango la msaada. Sio lango tu, ni lango la kupitisha msaada. Huyo mtoto wa kike hatakuwa mtu wa kawaida kuanzia leo, katika jina la Yesu. Ninasili maombi haya na ninasili unabii huu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ikaanze kutokea kwa watoto wako wote wa kike. Type majina ya watoto wako wa kike wote hapo kwenye comment. Sema mtakuwa wakuu, mtakuwa lango la msaada kwenye familia yangu. Taja watoto wako wa kike bila kujali nani anazungumza nini, nani anasema nini. Mungu anaposema ana maana. Ninaposema andika majina ya watoto wako wa kike, manake mimi nitapita nikiombea yale majina. Majina yana maana pia kiroho. Nitaombea hao watoto wawe ni malango ya msaada kwa familia. Hakuna na mtoto wako hata kufa bila kuona baraka zake. Wala mtoto wako hata kuzika bila wewe kuona baraka za mtoto wako. Mungu akubariki sana. Nisaidie kushare ujumbe huu. Ukishare, kumbuka kuandika jina la mtoto wako kwenye comment. Ukiandika, mimi nalichukua naliombea. Kumbuka kushare. Ukishare, nachukua hilo jina na kufuata inbox na kuunga kwenye grupu letu la kuombea watoto. Kwa nini nasema watu wa share ili ni waunge kwenye magrupu? Ni kwa sababu sijapata njia rahisi ya kuweza kutuma link kwenye TikTok. Kwa hiyo tafadhali hakikisha unashare. Ukishare, watu wa Mungu, tuna umuhimu sana, tuna ulazima sana wa kuwaombea watoto. Target kubwa ya shetani leo ni watoto. Shetani anataka kuwapiga watoto na kuharibu. Na kama shetani anataka kuwapiga watoto na kuharibu, kwa sababu ameshawamaliza watu wazima, ameshawamaliza wazazi wao, ameshawamaliza babu zao na bibi zao, sasa target yake kubwa ni kwa kizazi cha kesho. Sisi tutawekeza maombi yetu makubwa kwa watoto wetu. Mungu akubariki sana. Please share. Kumbuka kufuatilia ukurasa wetu wa Instagram wa Bishop Emmanuel, na kumbuka pia kufuatilia YouTube channel yetu ya Bishop Emmanuel. Shalom, shalom, shalom.